Bila shaka hadhi hapo na mazingira yamebadilika. Kwingineko, maafisa wa usalama katika kaunti ya Nandi wamewatia mbaroni watu watatu ambao wanaaminika kuwa viongozi wa genge linalodaiwa kuwahangaisha wakazi wa mitaa mbalimbali mjini Kapsabet. Kamanda wa polisi Nandi ya Kati Morris Okul amesema kuwa mji wa Kapsabet umekuwa ukishuhudia visa vya utovu wa usalama, ambapo genge linavunja nyumba kuwajeruhi wenyeji na kuwaibia mali yao. Kulingana na Okul, maafisa wa usalama walitumia teknolojia za kisasa kuwatafuta viongozi wa genge hilo ambalo limekuwa likitekeleza uhalifu mjini humo na kisha kujificha mjini Eldoret. Watu watatu, wawili wa kiume na mmoja wa kike, walikamatwa wakiwa wamejificha katika mtaa wa Langas na kupatikana na bidhaa mbalimbali zilizoibwa kutoka mjini Kapsabet. Spate of housebreaking implements and also some of the items which were stolen from our area were recovered.